Nasaru aka anasema ati mimi tumependana naletea mani wa nyumba kuni. Mwadhani wako mimi. Yes. Gai. Mimi hivi. Ati mbele ya mama. Usikize. Anasema hata vile bibi yake amepotea, ati ametoroka juu ya Kagura, hata ile shamba alinunua juzi huko Kingongo anataka kuuza, ati juu yako. Boma yake atibaisha juu ya Kagura. Nikasaru anapeana hii mseme. Kasaru anazianzisha huko juu. Unaona huko juu? Anateremka nazo. Hii kijiji anataka kumaanisha. Yaani hakuna mtu hata anijui. Hakuna mtu hakujui. Wewe ni mwizi wa mabwana za wenyewe. Mimi sasa nakwambia nimekutafuta na roga. Wacha hivyo. Jana nilikuja mpaka kanisa kukutafuta. Nakwambia hata afadhali ungenipata kwa dictionary. Hebu nikwambie. Huyu Kasharu nikimpata hivi na hii mikono yangu inakulaka ugali atanijuta. Na uniite. Na nakwambia nitakula nitamkula bila nyenye. Nakwambia hapumuzi watu huku. Na venye Kasharu alikuwa ananiambia ati yeye ndiye rafiki wangu wa dhati. Ati mara hata ndio mtoto wa chemani wa hii kijiji alifukuzwa shule. Ati ni kama wewe ni mchawi. Hata unaenda unamshika, unamtoa pesa kwa mfuko. Mimi unaenda sasa ile hoteli na kuanga pale chini ile stage ya chini hapo. Hiyo hoteli. Ati hata alikufanyia shopping mingi sana jana. Nani huyo mzee? Ati huyo mzee wa kijiji. Yaani yeye ndiye analisha mpaka bwana yangu. Ndiye anaulisha. Hizo story tizo ziko huku. Huku tizo zinaenea. Nauliza ati hakuna zingine. I'm telling you. Unakuuliza ati? Eh. Anataka kumaanisha yeye mzee wake ndiye analisha bwana yangu. Mimi sina bwana wa kunilisha. Yeye ndiye ananisomeshea watoto mimi sina pesa ya kulea sinini. Bwana yangu ni wa bure. Hizo stories zilikuwa zinanichoma kunichoma hata ni Mungu. Hebu nikuulize. Are you serious? Of what you are serious. Saying? Yes. What I'm going to do. Nakwambia hakuna mtu atakuwa ananichezea kwa hii kijiji. Nakwambia nitawapeleka wote kwa daktari. Nitakuwa nikiongea kila kijiji yote naongea. Hata Kasharu anakujua vizuri basi. Juu hata alikuwa anasema ati sijui hata wazee ati huyo mzee hata amekuwa mdogo hivyo juu ya venye unamfinyiria hata hakuli chakula sinafika tumbo. Nakuuliza na mzee gani? Huyo wa kijiji. Namfinyiria kwa ni mimi nampikia mimi. Si wewe ndio unachukua pesa zake za hata bibi yake afikiri kwa za kumpikia. Kwani wewe bibi yake ni mjika hawezi nifikia? Wewe unaweza fikia na mtu na Kagura kila mtu anafua kwa papa hii kijiji. Anani nani akujui? Wananiogopa kwani mimi ni nini? Hata walisema wewe ni nini? Inaitwa hadha. Ile inachoma watu huko kwa kichaka hiyo. Basi wabaya sasa walisema wewe ni hiyo. Basi sikiza. Acha sikiza sasa. Kama wanasema that is hiyo ndio hiyo itakuwa. That is what is going to happen. And I'm telling you this. Nitaenda kwa huyo mama. Wa huyo mzee. Nimwambie hebu nikuulize. Ni mzee wako gani nimeiba? Kwa sababu kama Kasharu anasema hivyo, si bibi yake ndio anasema sasa watoto hao mzee hawasomi juu ya Kagura. Hiyo kitu imeenea hii kijiji yote. Kwa sababu ya kwani yako na nini? Hakuna mtu hajui. Kwani yako na nini? Mimi hata ndio nashanga. Hata watu wanauliza, kwani unaweza toka kwa baridi uende kwa snow? That is it. Wao ndio in fact watu kama wao ndio wananielewa vizuri. But I'm telling you kila mtu. Nakwambia hivi. Kasharu nikimshika hivi. Kasharu nikimshika hivi. Atajua Kagura ni nani. Kitu kingine nimekumbuka. Alisema vile Kagura sijui anaendea watu madawa Tanzania, anawaroga, anafanya. Anga Kagura sijui anajifanya nini? Mimi ananiita mrogi. Wewe ni mchawi wa hii kijiji. Anasema hata watu ukikuja kwa kikuti usipewe na vikombe huko unawekewa kwa kasuku. Ati sijui utawapea hiyo urogi mpaka na mdomo. Maneno mingi. Nakwambia mama. Let me tell you. Sasa. Si wakati mwingine tunaenda kwake. Utaenda uniambie akiwa hapo ndio ni deal ngapi. Kai ati tuende kwake. Yes. Si uta niambia hizo mambo venye amesema ndio nifiu na yeye. Asiseme mimi ni mimi mwenda wazimu. Twende. Wewe. Mimi siadi kwa Kasharu. Kwani unataka twende tukapigane huko? Kwani kaliyo mzana? Nilikuwa nakuibia siri tena unipeleke kwa Kasharu. Kwani ni siri gani huwezi sema mbele ya watu? Kai. Siri gani huwezi sema mbele ya watu? Nakwambia vile watu wanakusengenya kwa kijiji. Kai sasa unaniambia twende.